Karibu kwenye meza ya Vic Dimples, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na mambo ya siasa yanaendelea kuwaka moto katika taifa la Kenya. Kumbuka kwamba hapo siku ya jana kulikuwa na kesi ya Gachagua ambayo ilikuwa inasikizwa katika mahakama ya High Court, na hiyo hiyo jana Gachagua alikuwa ameombwa na DCI kufika katika makao makuu ili kuandikisha statement kuhusiana na madai ambayo alikuwa ametoa ya majaribio ya kumuua mara mbili katika kaunti ya Kisumu na kaunti ya Nyeri. Ila Gachagua hakuweza kufika kwa makao ya DCI na akaamua kwenda katika milimani Law Courts ambako kesi yake ilikuwa ikisikizwa. Na hivyo Wakenya wengi wanahisi kwamba Gachagua aliweza kufanya jambo la busara zaidi, kwani wengi wanahisi kwamba kama angeenda katika makao ya DCI, basi DCI wangechukua hatua hiyo kumkamata moja kwa moja. Wakenya wengi wanahisia kwamba huenda DCI pamoja na William Ruto wanafanya kazi moja kwa moja, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wanamnyamazisha Gachagua kabisa. Na wengi wameweza kujitokeza na kunena wazi kwamba Gachagua hapaswi kwenda katika makao ya DCI kwa namna yeyote ile, kwa sababu pindi tu atakapofika, hiyo ndiyo itakuwa nafasi mwafaka ya DCI kumkamata na kumweka ndani, na hivyo watakuwa wamemnyamazisha kabisa na hawataweza kuongea na mambo yake yatakuwa yamesaulika. Je, unahisi kwamba hilo ndilo lengo la DCI? Kwa sababu kutokana na barua ambayo DCI walituma mnamo siku ya Jumatatu, iliweza kuonekana ni kama vile ilikuwa ni amri, lakini baadaye DCI wenyewe waliweza kujitokeza na kusema kwamba haikuwa ni amri bali lilikuwa ni ombi ambalo walikuwa namuomba Gachagua afike katika makao yao ili akaweze kuandikisha madai ambayo alisema na uchunguzi uanzwe moja kwa moja. Ni swala ambalo linazidi kuchacha moto, na leo tunangoja kuona kwamba mahakama yatakuwa yanaamua nini. Je, vile vile Gachagua ataamua kwenda katika makao ya DCI? Bado hatujajua, lakini sisi kama Vic Dimples tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi, na iwapo ataenda kwenye makao ya DCI, bila shaka utakuwa unapata ujio wote kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload, au sio? Peace.